bring the country forward. Mimi nimekuandikia barua wale wa viongozi wa chama cha ODM ambao wamesuspendiwa kwa chama, ndio yule maendeleo iendelee, those suspension mpaka itolewe, because they are Kenyans, they should not be punished for meeting and discussing development issues with the President of the Republic of Kenya. Ya pili ambayo nimekuandikia barua, manake nimeona hii kamanji yako, watu huwa naandika barua ya vitu anafikiria inakuja hapa. Mimi nimekuandikia barua, serikali iko na mpango ya kusajili wale wazee wa miaka 70 kwenda mbele through cash transfer programs. Mimi nimekuandikia barua, tufanye mabadiliko kidogo hapo, mama na mzee wakifika, hata kama hako miaka 45 lakini hako sababu ya uchumi mbaya anakaa kama mtu ya 80, pia ingize tu kwa ile program hiyo, pate pesa hiyo ya serikali asangazwe na kuburuzi. Nimekuandikia barua ingine pia, wale watu ambao wanaishi na ulemavu kupata pesa inategemea yuko vikwazo serikali imeweka hapo, yuko most Samia, less Samia. Nimekuandikia barua kila mtu mlemavu, hata kama amekatika mkono mguu wapi, alikuwe most Samia, ndio pia ile pesa serikali ambayo namna gani apate kwenda mbele. Ya mwisho ambayo ni ya muhimu sana, wakati serikali ya Kenya inaweka mikakati ya kusaidia watu ambao wako na upungufu fulani, wale wajane wa kushughulikiwa, pia nimekuandikia barua kwa bipartisan, pia iingizwe kwa sheria. Iko wa mama ambao mzee yako lakini alienda kufanya kazi huko Kericho kwa kina Harold, atakuwa ma huko kwa watikani nyumbani, yeye pia achukulie kama mjane, aingizwe hapo zako mzee yuko bila hapatikani, alipotea. Wale wajenda huko kwa Harold Kericho huko hawarudi, waingizwe hapo pia wapate pesa za serikali. Jambo yangu ya mwisho, and this is very important,